وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maashara alhadhirin, kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana mahala kama hapa, na ni kwa taufiki yake Mola subhanahu wa ta'ala. Kikubwa ni kuregesha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mara kwa mara huambizana, sio ujanja wetu wala sio uwezo wetu, isipokuwa ni taufiki yake Mola subhanahu wa ta'ala. Bila ya kupoteza muda wetu, kama tunafahamu, katika siku ya leo tunahimizana mara kwa mara, siku ya darsa yetu kama hii, darsa ya tafsir ya hadith 40 an-Nawawi, hadith 40 za al-Imam an-Nawawi maarufu mashhur, tuweze kukumbushana maili matatu. Na leo katika hadithi ambayo kwamba tuko nayo, tuko katika hadithi ya 7, hadithi ya 7 ambayo kwamba imepokewa an Abi Ruqayyah Tamim ibn Aus, imepokewa na babake Ruqayya ambaye kwamba ni Tamim kijana cha Aus ad-Dari. Ad-Dari huu ni ukoo katika ukoo wa Dari radiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasihatu, dini ni nasaha, au dini ni kupeana nasaha, au dini ni kunasihiana. Qulna liman, sahaba wakauliza hiyo nasaha liman inatolewa kwa kupitia kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akasema lillahi, nasaha yenyewe inatolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, walikitabihi, na katika kitabu chake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambacho na al-Qur'anul Karim, walirasulihi, na mtume wake, waliaimmatil muslimin, na kwa maimamu au viongozi wa Kiislamu ambao kwamba ni ulama, wa ammatihim, na wengineo, au wanasi ajma'in, na watu wote. Rawahu al-Muslim, hadithi hii imepokewa na al-Imam Muslim. Watukufu wapenzi watazamaji na wasikilizaji, hadithi hii ni fupi, lakini ni maneno ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya mtume unaweza ukayaona ni madogo, lakini ni jawami, yamekusanya maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutosheke na aya au kauli yake Mola subhanahu wa ta'ala katika al-Qur'anul Karim pale aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun
yuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza hazungumzi kwa hawa, kwa matamaniwa kama tunavyozungumza sisi binadamu au watu wengine wanavyozungumza, lakini maneno ya mtume basi huwa yakizungumza mtume amegonga ndipo. In huwa illa wahyu yuha, isipokuwa ni ufunuo ambao kwamba amefunuliwa kutoka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mengi mtume alikwenda kuyazungumza, yatakuwa yatatokea haya na yale, na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo katika hadithi hii ambayo kwamba imepokewa na babake Ruqayyah, alipewa jina hili kuitwa babake Ruqayyah kwa sababu huyu Ruqayyah ni katika mtoto wake wa kipekee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia mtoto mwingine isipokuwa huyu, ndio alikuwa ni mtoto wa kipekee, ndio akaitwa Abi Ruqayyah bin Aus Tamimi. Jina lake bin Aus, kijana cha Aus ad-Dari. Dari ili ni kabila au ni ukoo ambao kwamba umetokamana na babu yake radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Tamim bin Aus yeye alikuwa ni mnaswara, na walitokea masahaba wengi akiwemo Salmanul Faris. Hawa pia alikuwa ni manaswara. Salmanul Faris babake alikuwa ni kiongozi katika wale wenye kuabudu moto, lakini baada ya hapo Salmanul Faris alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akamtia hidayah, akamtia nuru moyo wake, akamtia imani, akaslimu. Salmanul Faris ni katika mnaswara kama ilivyokuwa Tamim. Salmanul Faris ndio yule aliyetoa mbinu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuchimbwa Handak, mpaka walipokuja wale Makureishi wakasema hadhihi makidatun la ya'rifuha al-arab, hivi vitimbi vya kuchimba Handak, shimo, kwamba wakija shimo limechimbwa refu wasiweze kuingia katika mji ule. Walipoona yale wale Makureishi wakasema hivi vitimbi au mbinu hizi Waarabu hawajui mbinu hii. Alikuwa ni Salmanul Faris aliitoa rai hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafuatwa na ikaleta tija. Kwa hiyo kuwa mnaswara kwake hakukumsababisha au maswahaba kama hawa kuweza kuwa nyuma. Hakusababisha maswahaba hawa kuwa nyuma katika dini kwa sababu ya unyonge, kwa sababu kuna Makureishi wale Waarabu. Lakini Uislamu, walipoingia katika Uislamu ukawapa nguvu. Yule mmoja yasema la amruka mal insanu illa bidini, na hapa kwa aliyekupa umri wewe ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mal insanu illa bidini, mwanadamu hajakuwa mwanadamu isipokuwa ni kwa dini. Mwanadamu akikosa dini, akikosa malezi, basi atakuwa yuishi kama mnyama, kwa sababu atakuwa hana mfumo. Mal insanu illa bidini, mwanadamu asijinasibishe na kitu kingine isipokuwa ajinasibishe na dini yake. Fala tatriki taqwa itikalan ala nasabi, anasema usiache kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala
Usiache kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala ukajitegemeza kwa nasaba. Mimi pengine ni Mwarabu, mimi ni Mquraish, kabila langu ni tukufu, kabila la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi babangu ni ustadhi, mimi mamangu ni ustadhati, mimi, yani unajinasibisha kwa nasaba. Anasema fala taturiki taqwa itikalan ala nasab, usiache kuwa katika toa ya Allah ukajitegemeza na ukoo na familia. Yule mmoja anasema laysa alfata man qala kana abi, mwanamume au mtu wa kweli sio yule aliyesema babangu ni kadhaa, babangu ni rais, babangu ni mbunge, babangu ni MCA, babangu si ni chifu, babangu ni chairman, mamangu ni mkubwa wa vikundi. Laysa alfata, huyo sio mtu. Man qala kana abi, babangu ni kadha wa kadha. Innal fata, mtu wa kweli mwenye akili, man qalaha ana dha, ni yule mwenye kusema mimi ni fulani, mimi ndio raisi, mimi ni nani. Usijinasibishe na familia yako, haitakusaidia chochote. Fala taturiki taqwa itikalan ala nasab, usiache kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukajinasibisha na nasaba. Anasema laqad rafa'a al-islamu Salman Faris, hakika ulimpa daraja, ulimnyanyua Salman al-Faris. Uislamu ulimpa daraja, ukampa izi, akatambulika. Sio kitu chengine, kwa sababu babake Salman al-Faris ni katika viongozi wa wale wenye kuabudu moto. Sasa angesifika na kipi? Lakini alivyoingia katika Uislamu ukampa sharaf, ukampandisha daraja. Laqad sharafa al-islam, laqad rafa'a al-islamu Salman al-Faris, Uislamu ulimpa daraja Salman al-Faris. Waqad wada'a ash-shirku sharifa Aba Lahab, ukamweka chini mtukufu wa kabila ambaye kwamba ni Abu Lahab. Abu Lahab ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye ajinasibishe kwa kuamini ukoo wa Mtume, utaingia peponi, aache kufanya taa, aache kufanya ibada, la, ukamweka chini ukafiri kwa sababu hakuwa katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kila leo tunasoma tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablu min masad. Leo ukisoma Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaja familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabbat yada, ameangamia, imeangamia, ambaye kwamba ni yeye na mke wake. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomsaidia chochote, haitomnufaisha chochote, mali, watoto na alichochuma. Sayasla naran, ataingia moto. Kwa hiyo tunaona kwamba Uislamu ndo unampa mtu sharaf. Sayyidina Umar anasema katika maneno, anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, sisi ni watu ambao kwamba Uislamu umetupa izzi. A'azzana Allahu bil Islam, Allah ametupa nguvu, sio kwa kitu kingine, kwa Uislamu. Mahma btaghaina al-izza li ghairihi adallana Allah, basi tutakapotafuta utukufu na sharaf kwa kisichokuwa cha Uislamu, au tukatafuta ukubwa au utukufu mbali na dini ya Kiislamu, adallana Allah, Mwenyezi Mungu anadhalilisha. Izz iko katika kushikilia dini, sharaf
iko katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wangapi hawapendi kuvaa mavazi ya Kiislamu? Wangapi hawapendi kuvaa mavazi ya Kiislamu? Mtu hataki kuvaa kanzu, hataki kuvaa kofia, hataki kuvaa jalbabu. Leo unaona umejaa katika mitandao, kila mmoja alena hijabu zimewekwa kando, kila mmoja anacheza akiwa uchi, watu wanatembea, hawataki kujipamba na vazi la Uislamu, vazi la heshima. Kwa hiyo tunamuona Salman al-Faris, yeye ni katika mnaswara, kabila lake la kinaswara, lakini alipoingia katika Uislamu Allah akampa sharaf. Sahaba huyu Tamim bin Aus vile vile alikuwa ni mnaswara, lakini sasa alipoingia katika Uislamu akaingia katika nafasi kubwa ya sahaba watukufu wa penzi wa Uislamu. Anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, amemsikia mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume amesema ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Kama hivi tunavokaa hapa tunanasihiana, lakini nasaha yenyewe itokane na nini? Nasaha iwe tunanasihiana lillahi subhanahu wa ta'ala, tuwe tunaelekezana kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunasihiana kwamba watu wamwabudu Allah wala wasimshirikishe Mola subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio nasaha, ad-dinu nasiha, watu wanasihiane katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unapoingia kuisoma katika Qur'ani, unapoingia kuisoma Qur'ani, Mola subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wadhakkir, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wadhakkir, Mola subhanahu wa ta'ala katika sura Ad-Dariyat anasema wadhakkir, kumbusha. Huku kote ni kupeana nasaha, si kuelimishana. Kumbusha, fa inna dhikra, hakika ule ukumbusho huenda ukawanufaisha almu'minin. Katika aya nyingine Mola subhanahu wa ta'ala anasema fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Hapa ni kukumbushana nasaha, tuelekezane kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utakuta mtu anamnasihi mwenzake, lakini nasaha yake si katika kuelekeza, kwa sababu yule mmoja anasema wama kullu dhilubin bimu'tika nushahu wama kullu mu'ti nushahu bilabibi, lakin idha mastajma'a inda wahidin fahaqqa lahu min ta'atin binasibi. Anasema wama kullu dhilubin bimu'tika nushahu, sio kila mwenye akili atakuwa ni mwenye kukupa nasaha kila mara. Unaelezwa leo, kesho unakaliwa, unaekewa vikao, unaelezwa mara kwa mara. Ukionekana kwamba wewe uelewi, wama kullu dhilubin bimu'tika nushahu, sio kila mwenye akili atakuwa ni mwenye kupeana nasaha yake. Wama kullu mu'ti nushahu bilabibi, na vile vile uwe makini, sio kila mwenye kupeana nasaha huwa nasaha zingine ni nzuri, nasaha zingine ni za upotofu. Unaenda kumfuata mtu ambaye kwamba akili yake ishajaa shirki, unapokwenda kumweleza tatizo lako, yeye anakupeleka kwa mganga, nasaha zake sio nzuri. Kwa hiyo wama kullu dhilubin bimu'tika nusahu, sio kila mwenye akili atakuwa ni mwenye kukupa nasaha. Wama kullu mu'ti nusahu bilabibi, na pia sio kila mwenye kupeana nasaha huwa nasaha ni nzuri. Lakini akasema lakin idha mastajma'a inda wahidin, ukivikusanya hivi vitu viwili kwa mtu mmoja, awe ana akili huyo mtu, alafu nasaha zake pia ziwe ni nzuri, fahaqqa lahu min ta'ati binasibi, ni haki kwako wewe kumtii, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempa binasib, fungu katika yale mafungu anayowajalia waja, basi yeye ana hekima amepewa, una haki kumtii.
fa idha ruzikta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaq. Anasema hivi, utakaporuzikiwa tabia njema, basi amekuchagua wewe mwenye kugawanya riziki, kwa sababu hiyo tabia nzuri unayosifika nayo ndio miongoni mwa riziki alizokupa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha hadduhu malun wa dha ilmun wa dhaka makarimul akhlaq. Anasema kuna watu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa hadhi, amewapa sharaf, wanajulikana. Hadha maluhu, huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadha hadduhu malun, huyu amempa sharaf, anajulikana, amempa sifa. Kwa sababu gani? Amempa mali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndo hadhi yake, hicho ndo cheo chake, atakao kwamba itamsaidia kujulikana, kumpa umaarufu. Hadha hadduhu malun wa dha ilmun. Kuna mwingine hana mali, lakini riziki aliogawanyiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ilmun, elimu. Amepewa ilmu. Elimu ndio ya kunasihi watu, ya kueleza watu. Hiyo ndio riziki ambayo kama Mwenyezi Mungu amempa, ambayo kwamba itampatia mengine. Wadhaka makarimul akhlaq. Kuna mwingine Mwenyezi Mungu amempamba tu kwa tabia njema. Anasema fala tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu, usidhanie, usifikirie ya kuwa ilmu itakunufaisha peke yake. Ilmu uko nayo mashallah, lakini usitarajie elimu ikusaidie au ikunufaishe peke yake. Ma lam yutawaj rabbuhu bi khalaqin, ikiwa elimu ulionayo hutaipamba na tabia njema. Kwa hiyo kupeana naswaha na mtu awe ana akili nzuri na naswaha zake ni nzuri, basi hakuna budi wewe uweze kumfuata ili ukapate faida kutoka kwake. Adinu nasiha, kwa sababu naswaha ndio katika dini. Dini imekuja katika kunasihiana. Nasema la ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika mambo ya dini, ni kukumbushana. Tunakumbushana an-nasiha. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa itoshe Qur'ani iwe, Mwenyezi Mungu teremsha Qur'ani iwe hakuhitaji tena kuja mitume, ikawa tunaongozwa kupitia al-Qur'anul Karim. Lakini mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuletea Qur'ani, baada ya kuletea Qur'ani akatuletea mitume, alivyotuletea mitume baadaye akatuletea maswahaba. Kwa ajili gani? Nasaha, tuelewe, tulinganiwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran aya 104 Allah anasema waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Waltakun minkum ummatun, kusiwepo kati yenu kikundi ambacho kwamba kikundi kile yad'una ila alkhair, kazi yake ni kuamrishana katika mambo ya khairi, kama tunavyonasihiana kama hapa. Yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana kufanya mema, wananasihiana katika mambo mema na wananasihiana katika kuyaacha yale maovu. Ulaika, Mola Subhanahu wa Ta'ala sema ulaika hao humul muflihun, hao ndo waliokoka. Allah anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud, walikuwa watu kabla yetu walilaaniwa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, Banu Israil walilaaniwa kwa kupitia ndimi za mitume wao. Limadha? Kanu la yatanahawna an munkar,
alikuwa hawakatazani maovu, mwenzake akifanya naye anaongeza lake kubwa zaidi ya lile alilofanya, wakalaaniwa, Allah akaleta adhabu. Lakini sisi Allah hatuadhibu, tuko na mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah hatuadhibu, tunamtaka Mola subhanahu wa ta'ala msamaha kila mara. Allah hatuadhibu, Allah ametusifu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah natusifu, tumekuwa umma bora sisi kuliko umma zilizopita. Ubora wetu ni nini? Tunaamrishana mema na tunakatazana nini? Maovu, bali na udhaifu ambao kwamba tuko nao, lakini vile vile tunaamrishana. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharafu yetu hii isitoke, tuweze kukumbushana mara kwa mara. Ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Nasaha zilingane kwa ajili ya kuelekezana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa li rasulihi, na mtume wake. Mtume amesema nini? Mtume ametaka nini? Nabii Allah Musa alayhi salam, kama Qur'ani inavyotueleza, wa kallama Allah Musa taklima. Nabii Allah Musa alikuwa akizungumza na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Siku moja alimuuliza Allah subhanahu wa ta'ala Musa, ya Rabb, ma jazaa man daa akhahu wa amarahu bil ma'ruf wa nahahu 'anil munkar. Ya Rabb, ana malipo gani mja ambaye kwamba atamlingania ndugu yake katika kufanya mambo ya khairi na akamkataza katika mambo maovu? Ana malipo gani? Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia Nabii Allah Musa, anamwambia aktubu lahu fi kulli kalimatin ibadatu sana, katika kila kilma alichokitumia katika kumlingania ndugu yake katika mambo ya kheri. Kwa mfano, imefika time ya swala, umepita mahali ukawaambia jamani swala, ile kuamrisha tu jamani swala, sio kazi yako ukamshike umtie mgongoni, la vile kuambia swala ukawakumbusha. Mtume Nabii Allah Musa alayhi salamu anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aktubu lahu fi kulli kalima, katika kila kilima alichokitumia katika kumlingania mwenzake anaandikiwa ibada ya mwaka mzima. Ibada ya mwaka mzima. Tazama, leo tunaswali, tunaambiwa tukiswali tuwe na al-khawf wa raja, na hofu na pia vile na matarajio. Swala ndio hivyo, umeswali mahali pa kusoma suratul Fatiha, kusoma tahiyatu, mambo ni mengi, sheitani anakupita mahali kwa tahiyatu, watajikuta wasema bismillah. Kuna mwingine anapoingia katika swala ndio yapiga hesabu za biashara zake, yani yule sheitani anamtaka mali pale. Kwa hiyo swala zina mitihani mingi, zina mapungufu mengi, tutaraji. Kwa sababu usiseme uswali kwa sababu swala yenyewe ndio hiyo, usitarajie kuvuna miwa au muhogo mahali ambapo umepanda chumvi. Utakachokipanda ndio utakachokivuna. Japo swala yetu ina mapungufu, lakini ya Rabbi na swali hivyo hivyo, una matumaini. Useme mimi si swali, la. Kwa hiyo mja huenda akafanya ibada, lakini ibada ile ikawa ina mapungufu, lakini atazikusanya thawabu nyingi kwa kumwamrisha mwenzake tu kwenda kuswali. Aktubu lahu fi kulli kalima, katika kila kilma ibada ya mwaka mzima. Mola subhanahu wa ta'ala akamueleza jingine Nabii Allah Musa, akamwambia wa astahi an u'adhibahu binari,
ya Musa, mja wangu huyo aliyelifanya hilo, naona haya mimi Mola wake. Allah anaona haya kumwadhibu na moto wake. Ina maana ashafaulu, ashapata tiketi ya kwenda janna kwa kulingania tu, kwa kumnasihi tu. Kwa hiyo unaona an-nasiha au nasaha katika dini ni kitu muhimu. Baba awe na siku maalumu, hata kama yuko kazini kwa tafuta watoto riziki, apange siku akae na watoto wake kuwa nasihi. Zamani tulikuwa tukisikia bibi, nyanya au babu ndio ukaa na wajukuu zao wakawapa hadithi za paukwa pakawa. Sasa hivi nyanya ana shughuli zake, babu ana shughuli zake, baba ndio huyo, mama ndio huyo. Wapi watoto watapewa nasaha? Kuna mambo mtu yamemjaa kichwani, msichana au binti au mvulana. Ikiwa baba hatoweza kukaa na kijana wake kumpa nasaha au kutaka kujua ana jambo gani katika kichwa chake, ikiwa huna time na mtoto wako wa kiume au wa kike, basi yule mtoto atapata marafiki ambao kwamba watamnasihi kinyume au watampa nasaha tofauti, watamuharibu kichwa chake, watamuharibu fikra, kwa sababu wewe huna time na mtoto. Mtoto kuna mambo anayaona katika kichwa chake yanamuumiza kichwa. Ni wewe baba uwakalishe watoto wako, uwape mwelekeo, dunia iko hivi, kuna hivi na hivi, wanangu mtakutana haya na yale, ukipatana na haya fanyeni hivi. Lakini ikiwa mzazi hana time na mtoto wake, huyu mtoto atakuwa na marafiki au na mababa wengine au na mama wengine au rafiki zake wengine ambao watampa nasaha, na huenda nasaha zile zisiwe nzuri. Kwa hiyo nasaha ni kitu muhimu. Watu waelekezane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu waelekezane kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wafundishwe sunna, namna ya kula kwa adab, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinywa, namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Hizi ndo adab, watoto wapewe nasaha lillah walikitabihi. Nasaha zipatikane katika Al-Qur'anul Karim. Leo utakuta mtu unapomweleza Allah subhanahu wa ta'ala amesema hivi, hakuelewi, mpaka mtu umpe msemo wa msanii, mwambie Alikiba anasema hivi, atakuelewa zaidi. Kimwambia Diamond anasema hivi, amekuelewa. Lakini Mwenyezi Mungu amesema hivi, Mtume amesema hivi, sahaba sijui Ibrahim bin Adham sijui Al-Hasan al-Basri, hawajulikani. Lakini mtaje Diamond wewe, Diamond amesema hivi. Almuslimuna fi akhirina hadha, yule mmoja anasema waislamu wa zama zetu hizi yuhibbuna kalama Khadija Kopa. Wasikia? Waislamu wa zama hizi wanayapenda maneno ya Khadija Kopa, aipenda misemo yake, taarabu ya imba mwanzo mpaka mwisho. Wayansauna kalama Khadija binti Khuwailid, wanayasahau maneno ya Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke ambaye kwamba alimsaidia Mtume, mke ambaye kwamba alitumia mali zake katika kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawamjui, hawana habari naye. Jambo Khadija binti Khuwailid hata hawamjui. Aliishi na Mtume miaka mingapi? Alizaa watoto wangapi? Hajui mtu. Lakini mtajia Khadija Kopa, atakutajia mpaka wanawe kina Zuchu, wanajua mambo hayo. Almuslimuna fi akhirina hadha, waislamu wa zama zetu hizi hawajui mambo hayo ya Khadija Kopa, ya Khadija binti Khuwailid. Almuslimuna fi akhirina hadha, waislamu wa zama zetu hizi yuhibbuna kalama Rashidi Simba,
Rashid Simba yule piga taarabu yule wa Kwale huko, wanayapenda maneno yake, wayansauna kalama Khamedi Simba. Lakini maneno haya kiambiwa fulani amesema leo kuna darasa mahali fulani, la yuhibbuna hadha, maada yakulu hadha, hawayapendi, hawataki kusikia. Lakini utakuta inafikia wakati mtu yuafua nguo zake antia headphone, akwambia mimi siwezi fua mpaka wewe unasikiza muziki, anatia. Kama ni mama yule apika chapati zake na maharagwe ili ziive vizuri, anakuwekea taarabu bana, anapika taratibu, anaivisha. Hawezi kufanya mambo yake mpaka akuwekee taarabu. Hawezi kufanya huyu kijana kufua mpaka aeke kitu fulani. Hii mambo gani? Akili zetu shatolewa. Yule mmoja asema, mwatutoa kwa mtume mwatupeleka kwa nani? Tawauliza munene, tawauliza museme. Kaswida hizi watu hawapendi. Sasa watu wanatolewa huku kwa Allah, watu wanatolewa kwa mtume. Ila man, kwa nani mnatupeleka? Kwa ajili hiyo ndio kunawekwa vikao, nawekwa darasa hizi hadithi, darasa za Qur'ani, maulidi yanawekwa. Zamani alikuwa watu viburudisho vyao ni twari, kaswida, samaa. Watu watajua mtume wetu nabia. Mtume alikuwa muadhama, si mnene si mwembamba. Yani umjui mtume wewe, lakini kila mmoja huenda ukakaa darasani ukasomeshwa kuhusu sera ya mtume ukahumuelewi. Sasa inaletwa kwa mashairi, sasa kwa kaswida, ili umuelewe vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndo mambo kwa vijana au Waislamu tekana waekwe karibu. Watu wanakaa na kupanga vitu namna gani tutawaelewesha vijana wetu na umma wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinawekwa vikao vya maulidi, vinawekwa darasa mbalimbali kwa ajili hiyo. Watu wanazipinga vikao hivi, watu waende madiskoni. Mtu akifanya harusi, familia, bwana harusi akisema mimi nafanya harusi leo, nataka nilete samaa au nataka nije nifanye maulidi mimi, familia itamkalia kikao, kila mmoja atasema mchango wangu mimi nipeni mwenyewe. Kuna wengine watoko sana, mchango wangu mimi nipeni. Lazima kuna mwingine anajitolea kabisa, lazima iletwe taarabu hapa shilingi 20,000 hapo watu waje wacheze. Lazima kuletwe disco hapa. Maulidi hakuna mtu anashughulika, kwa sababu harusi ni jambo la khairi, lakini linaingizwa na ushaitani ndani yake. Kwa hiyo watu lazima wapewe nasaha, wayajue haya, lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmatil muslimin. Na kwa wanazuoni wa Kiislamu, wanazuoni fulani amesema hivi. Yani misemo yako, kichwa chako kimejaa misemo ya wanazuoni, misemo ya watu ya wema. Hii ndio tekana iwe memori zetu ziwe namna hiyo. Kwa hiyo watukufu wapenzi wa Islam, nimesoma katika darasa leo ni kwamba nasaha ni kitu muhimu, kwa sababu hata Mola Subhanahu wa Ta'ala pale Firauni alipopituka, Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, idhhab ila Firauna innahu tagha, nenda. Apewe nasaha hivyo hivyo. Amejiita Mungu ana rabbukumul a'la, lakini Mola bado anamtuma Nabii Allah Musa alayhi salam, kisha akamtuma na ndugu yake Haruni waende pamoja kwa Firauni. Nasaha bado hajakatiwa tamaa. Mtu amejiita Mungu hajakatiwa tamaa. Nabii Allah Nuh alayhi salam alilingania watu wake miaka 1150, hakuchoka. Aliwalingania miaka
950 naswaha mpaka mwisho. Nabii Allah Musa anasema ya Rabb la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiache. Walipokuwa hawataki naswaha, sasa hawasikizi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Nuh alayhi salam anasema wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kila akiwalingania Nabii Allah Nuh alayhi salam, wanatia vidole katika masikio, wataki kusikia, kisha wanatia nguo kabisa, wataki kusikia. Walikuwa wamepetuka kiasi gani? Ndio ikaja dua ya Nabii Allah Nuh, ya Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiache ya Rabbi, ukiwaacha intadharuhum yudhillu ibadak, ukiwaacha hawa watawapoteza hawa waja wako wengine wema, hawataki naswaha. Wala yalidu illa fajiran kafara, hakutazaliwa yoyote hapa, sioni mimi kama kutazaliwa mwingine ambaye kwamba atashika maneno ya Allah, watazaa vikafiri tu hao, watoto wabaya waovu. Ikawa ni dua ya Mtume. Kwa hiyo isifikie hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Qur'ani, akatuletea mitume, akatuletea masahaba, akatuletea tabi'in, akatuletea wanazuoni. Wawe ndo viongozi wetu, wawe ndo kielelezo chetu, tuwe tunawasikiliza. Isiwe nasaha tunazopewa tunazisikiliza, huku ndo kutakuwa ni kufaulu fi dunya wal akhirah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.